Tundu Lissu amekufa? Hili ndo swali ambalo wengi huenda wakawa wanajiuliza. Je, huu kimya unatokana na nini? Kwani mbona Tundu Lissu hayupo hivyo? So bana, hili ni swali ambalo wengi wanajiuliza. Na nahisi hata akilini mwako huenda itakuwa haujawahi kulifikiria hili ambalo mimi nakwambia. Lakini acha nikukumbushe nyuma kidogo. Siku chache zilizopita, yani hii ilikuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 16 Oktoba mwaka 2024, kupitia katika page ya Mzalendo Daily katika mtandao wake wa X, zamani kama Twitter, iliweza kuposti barua ambayo iliandikwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tena ikiandikwa kwa maneno yafuatayo: taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kinapenda kutaarifu umma wa Tanzania kwamba makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Lissu Antipas siku ya jana amepokelewa na kulazwa katika hospitali ya UZ Leuven kwenye mji wa Leuven nchini Ubelgiji, baada ya kupatwa na changamoto ya afya ambayo ilimkuta tu ghafla. Taarifa ya awali ya kitabibu kutoka kwa madaktari inasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu amelazwa kwa mapumziko kwenye kitengo cha wagonjwa ama cha magonjwa ya ubongo, na sasa anaendelea na uchunguzi wa vipimo zaidi. Chadema inawaomba Watanzania na wanachama wake wote kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu, huku tukisubiri taarifa zaidi ya maendeleo ya afya yake. So toka tarehe 16 mpaka leo hii hakuna feedback ya aina yeyote ile, si za ndani, si za nje, hakuna feedback yoyote. So hii ikafanya kwamba kuna ukimya mkubwa sana ambao unaendelea, na haifahamiki kwamba ni kwa nini taarifa hizi za Tundu Lissu hazizungumzwi. Na wengi huenda watakuwa hawalijui hili, lakini nimekusomea hiyo barua ambayo ilikuwa inaelezea jinsi ambavyo Tundu Lissu anaumwa na alilazwa kwenye hospitali hiyo ya UZ ambayo madaktari kwamba wamesema kwamba Tundu Lissu yupo hapo kwa ajili ya kupata matibabu na anakabiliwa na changamoto katika ubongo. So bana, hatujui kwamba Tundu Lissu amekufa ama ni mzima, kwa sababu ukimya huu basi unaashiria kuna jambo ambalo linaendelea, kama so chini chini basi kuna jambo ambalo linaendelea opening space, kwamba ni la wazi. Chadema kwa nini wanaficha, wataki kuambia watu ukweli? Ni kipi hasa kinachoendelea kwenye afya ya Tundu Lissu? Ni nini hasa ambacho wanachokificha? Na kwa nini hata katika mikutano watu sikii mtu yoyote akimzungumzia Tundu Lissu? Na hiki ni kipindi ambacho taifa la Tanzania linaenda kwenye uchaguzi, na moja kati ya watu ambao huenda wanategemewa kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ni Tundu Lissu. Lakini Tundu Lissu mwenyewe hali yake ndo kama hivyo unavomsikia. So hii imenifanya mimi nifikirie kwamba huenda kuna kitu sintofahamu ambayo hata mimi mwenyewe nashindwa kuipatia jibu. Walisema watatujuza hivi karibuni na watatuambia kwamba taarifa yake Tundu Lissu ikoje huko alipolazwa Ubelgiji. Je, amerudi kimya kimya? Na kwa jinsi ambavyo tulivyomzoea Tundu Lissu, si mtu wa kukaa kimya hivyo. Nakumbuka hata ile tukio lake la kupigwa risasi, basi ilitingisha kweli kweli. Lakini kwa nini hili swala lingine Chadema wanaficha, hawataki kulizungumza? So bana, hiki ndicho kitu ambacho kimenifanya nije to discuss hapa, tukutane kwenye comment session tujadili. So bana, nikaona nije nikupe hii info ili uweze na wewe kukaa chini na kujiuliza, hivi Tundu Lissu yuko wapi na kwa nini taarifa zake hazijulikani? Hatujui alipo, si yeye tu bali hata taarifa zake pia hazizungumzwi. Basi tungekuwa tunamuona walau hata kwa picha tu, tukaaminishwa kwamba yuko sehemu amelazwa, lakini hata picha hakuna. So bana, Tundu Lissu yuko wapi? Drop comment, comment hiyo kinoma noma. Bye bye.